Yes, ni katika dimba la the City Ground in Nottingham. Ni mchezo kati ya Nottingham Forest akimkaribisha Liverpool. Mpaka sasa hivi ni 0-0 dakika ya 52, na huku Liverpool wakiwa ni mgeni katika mechi hii. Na tukiangalia katika lineup wenyeji ambao ni Nottingham Forest wakitumia formation ya 4-3-2-1, huku Iwoniyi pamoja na Lingard na Gibbs White wakitumia wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Nottingham Forest, na huku Liverpool wakitumia formation ya 4-3-3, huku Calvaro, Firmino pamoja na Mohamed Salah wakicheza wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Liverpool. Tukiangalia hapa katika standings, wenyeji ambao ni Nottingham Forest wakishika nafasi ya mwisho kabisa kwa kucheza michezo 20 na kuvuna alama 7, na huku Liverpool akishika nafasi ya 7 kwa kucheza michezo 11 na kuvuna alama 17. So watching and have a good day.